Naam, treni ya mwendo wa haraka Deluxe iliyokuwa ikitokea Kigoma kwenda jijini Dar es Salaam imeanguka katika eneo la Ruvu mkoani Pwani. Kwa mujibu wa taarifa iliyopatikana katika eneo la tukio, zinaeleza kuwa takriban mabehewa 10 yameanguka na jitihada za kuwaokoa abiria zilikuwa zikiendelea. Msemaji wa TRL Medlaj Maezi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akiweka wazi namna ambavyo jitihada za uokozi zilivyokuwa zikiendelea katika eneo hilo. Clouds TV imefanikiwa kuzungumza kwa njia ya simu na mmoja wa manusura wa ajali hiyo, Fami Ibrahim, aliyekuwa ameketi katika behewa la mwisho la treni, na haya ndiyo maelezo yake. Natokea eneo la kutokea mto Ruvu kuja Dar es Salaam kama kilomita 1 kutoka mto Ruvu kuelekea Dar es Salaam. Treni imepata ajali na tayari behewa zaidi ya 10 zimelala chini. Abiria zilikokolewa hapa zilitolewa, hatujui idadi ya majeruhi ni wangapi au waliopona ni wangapi, ila treni express ambayo ilikuwa ndio treni mpya iliyokuwa imepewa jukumu la kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, iliyokuwa inatumia muda wa siku 2, imeweza kupata ajali. Hali ni mbaya kwa sababu watu wanachomolewa dirishani, wanazidi kuokolewa, wanachomolewa kwa dirishani kuangalia hali zao zikoje. Majeruhi wanalazwa chini na kumwagiwa maji kwa sababu watu wamejeruhiwa, kiukweli wameumia. Sababu ya behewa 10 jiulize, ni behewa nyingi sana na ziko chini. Kwa sababu behewa langu ndio lilikuwa la mwisho kuanguka, ni kwa sisi tumesave, lakini azi wengine wote hapa wanaokoa watu.